Huyu ndiye babu ya babu ya babu ya kina tuberculosis. Huyu COVID-19 ndiye virus wa mavirus juu ya mavirus. Onye, kweli corona tutaweza na kweli? Hatuwezi. Na mimi sitaki ni wadanga. Serikali mfanye jambo jamani. Ugonjwa hauwezi kushindwa na serikali peke yake. Inatuhitaji sisi wote, kila moja wetu. Sasa sisi tufanye aje? Ni kutii yale masharti ambaye tumepatiwa. Ukoshua, tukitii amri, tutafaulu. Tutafaulu. Story ya BBI unasema aje? Tungependa pia tukutane kila siku. Inasema story ya BBI. Wacha story mingi hapa. Jamani, kuniruka na ayo.